mtandaoni kwamba Jodevi alikuwa anaojiwa na miladi hayo, akasema alimuona Yesu. Alimuona Yesu akiwa walionana ana kwa ana. Kwa hiyo kidogo nikapata wasiwasi, nikahisi pengine labda na yeye miladi nani Jodevi na yeye kama Zumaridi. Lakini nilipokuja kufuatilia nikaona Jodevi kweli ni mtu wa Mungu, kwa kuwa kilichonitokea pale mimi nilianza kucheka na nilikuwa nataka niende kwenye komenti nikakomenti kama wale wengine ambao wana komenti wakisema kama Jodevi ni muongo na nini, nikataka na mimi ni komenti niende kwenye comment section kwenye ile video ambayo aliposti miladi yao. Hata wewe mtangazaji ukitaka ukiangalia utaiona. Nilivyotaka kucomment hivi mkono wangu naona ulikufa ganzi. Yani ulikufa ganzi, yani kama nilipigwa kama shot hivi. Simu ikaanguka hapo hapo. Sasa kibaki kilichonishtua simu kutoka huko kwa Zumaridi. Labda kijana una ulichokiona kwa Zumaridi unaweza kutueleza pia. Asante. Kasi nilichokiona kwa Zumaridi. Kwanza mimi nilianza kuwa muumini kwa Zumaridi miaka 4 nyuma. Sasa mwaka sio kwamba muumini nikimaanisha kwamba kusali, no. Muumini namaanisha kwamba kumfuatilia, kwa sababu kuwa muumini sio lazima uende ukasali au nini. Yaani kuwa muumini ni kwamba kumfuatilia. Sasa nilianza kumfuatilia ni baada ya kuwa clip zake mitandaoni zime trend sana. Yaani ni kwamba yeye amemrudisha Kanumba, na kidogo ambacho kilinifanya niamini baada ya kuona kwamba mamake wa Kanumba kaenda mpaka kule kwamba anatoa ushuhuda wa kwamba amemuona mwanae. Sasa hicho kitu ndo nilianza kujiuliza kuna nini ambacho kipo hapo. Nikaanza kufuatilia. Nimefuatilia kwamba kwa nini nije, ni kweli, kwa sababu nilikuwa napitia na maandiko yanasema kwamba siku za mwisho zinavyokaribia manabii wa uongo watatokea na nini. Kwao nilikuwa nataka kujua Zumaridi, je, ni nabii wa uongo au nabii wa ukweli, kwa kuwa pia maandiko yanasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao na mazalisho yao, kwamba kama nabii wa ukweli au wa uongo. Sasa nilichokuja kugundua, nikagundua kama Zumaridi ni muongo tu, kwamba yeye sio kwamba ni Mungu, yeye wala sio mfalme, kwa kuwa yeye ni mwanamke ila anajiita mfalme. Pia yeye ni mwanamke, anataka waumini wamwite baba. Sasa kitu hicho kiliniweka na walaki ni kidogo. Sasa katika utafiti wangu kidogo nikaja kugundua kwamba kuna kitu ambacho pengine yeye, kuna mambo mawili ambayo yanaweza yakawa yanamkuta Zumaridi. Aidha anafanya kwa makusudi kwamba anataka kujipatia waumini, au ana tatizo la kiafya. Tatizo la kiafya kivipi? Tatizo la kiafya ni kwamba kuna kwa watu ambao wanajua magonjwa au madaktari wataalamu wanaweza akanisupport kuhusu hili. Kuna tatizo ambalo linatokea kwamba mental disorder, kwamba tatizo la afya ya akili. Siwezi nikaita labda kichaa au nini, ni tatizo la akili. Kwamba tatizo la akili linapokukuta, kuna baadhi ya watu huwa wanahisi wanawaona wapendwa wao. Yaani unaweza kaona Mariam babu yako, una nani, unaona, unamuona, unakaa naye, unapiga story. Kwa hiyo nikaona pengine na Zumaridi kwamba huenda ikawa amekutana na tatizo hilo la kuona, anawaona watu waliokufa maarufu kama wakina Michael Jackson, kwa sababu aliyosema kwamba Michael Jackson anamleta sijui nini kwao. Nikahisi kama hivyo, au kama sio hivyo, kwamba pengine anafanya tu makusudi ili kujipatia waumini. Kwa lakini kwa matendo yake mimi naona kabisa sio kwamba nabii wa Mungu huyo. Lakini sasa kwa sababu Biblia imesema kwamba siku za mwisho zikikaribia manabii wa uongo watatokea, lakini haijasema kama manabii wa ukweli hawatatokea. Yaani hawatakuwepo. Kwa hiyo sasa mtangazaji, mimi nimeona kwamba kuna nabii Jodevi. Huyu nimeona kweli ni nabii wa Mungu. Kwa kuwa mimi huwa nakuwa ni mbishi sana linapokuja swala la kuamini Mungu au na swala la hawa wachungaji, manabii na nini. Sasa kuna niliwaiona clip fulani ilikuwa mtandaoni kwamba Jodevi alikuwa anaojiwa na miladi hayo, akasema alimuona Yesu. Alimuona Yesu akiwa walionana ana kwa ana. Kwa hiyo kidogo nikapata wasiwasi, nikahisi pengine labda na yeye miladi nani Jodevi na yeye kama Zumaridi. Lakini nilipokuja kufuatilia nikaona Jodevi kweli ni mtu wa Mungu, kwa kuwa kilichonitokea pale mimi nilianza kucheka na nilikuwa nataka niende kwenye komenti nikakomenti kama wale wengine ambao wana komenti wakisema kama Jodevi ni muongo na nini, nikataka na mimi ni komenti
niende kwenye comment section kwenye ile video ambayo aliposti miradi yao. Hata wewe mtangazaji ukitaka ukiangalia utaiona. Ah, nilivyotaka kucomment hivi mkono wangu naona ulikufa ganzi. Yani ulikufa ganzi, yani kama nilipigwa kama shot hivi. Simu ikaanguka hapo hapo. Sasa kibaya kilichonishtua, simu yangu ilikuwa ni simu fulani aina fulani, sisi siwezi nikaitaja kwa sababu nitakuwa naifanyia promotion. Ilianguka sehemu kwenye mchanga ambao ni simu ngumu, hazipasuki ovyo. Lakini kioo kilitoka kimesagika sagika kama kimekanyoga na katapila. Yani kiukweli uangukaji ule niliona kabisa hapa kuna nguvu ya ziada ambayo haionekani kwa macho imesababisha hivi. Nilipiga magoti kwa Mungu nikiomba kwamba nikiomba msamaha kwamba alichokifanya, yani nilichokifanya kumziaki nabii wa Mungu nimekosea. Sasa baada ya kufanya hivyo nikajikuta kwamba nikapigiwa simu na rafiki yangu ambaye alisema anataka anipe hela. Hela ambayo ilikuwa ni thamani inakaribia ni sawa na ile ambayo ya gharama ya kioo. Kwa hiyo yani hapo nikagundua kabisa kwamba hiyo ni nguvu kutoka kwa Mungu. Yani toka hapo sasa nikaa chumba changu chote nikaweka picha za Jodevi. Kwa hiyo nikitaka kumuomba Mungu napiga magoti na namuomba na naomba Mungu anisaidie kupitia Jodevi. Kwa hiyo nimekuwa nikiona kabisa Jodevi ana nguvu za kimungu ndani yake, lakini sio kama huyu Zumaridi. Huyu Zumaridi ana matendo mengi. Sasa nikafikiria, je, Zumaridi angekuwa na nguvu kama hiyo ambapo mimi nipo huku Iringa, lakini naona nguvu iliyonijia kwamba naona kabisa huyu ni nabii na mtume wa Mungu. Kwa hiyo naona kama ana nguvu ya Mungu, lakini hajataka kujitaja kukufuru na kusema kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo Jodevi kweli ametumwa na Mungu kuja kuwasaidia, kwa sababu hata maandiko yanasema siku za mwisho zitavyokaribia manabii wa uongo watakuwepo, lakini haijasema kama hakutakuwa na manabii wa ukweli. Sawa sawa, basi labda tupende kufahamu kwamba wewe unahitaji nini kutoka kwa mchungaji huyo mnabii wa ukweli. Mimi ambacho nahitaji tu ni kwa wale ambao wanamziaki waache kumziaki huyu ni nabii wa Mungu, lakini pia yoyote anayetazama video hii kama anaweza akaniunganisha na Jodevi, anaweza akaniunganisha, napenda sana kuonana, lakini sasa uwezo wa kutoka hapa mpaka kufika Arusha nashindwa. Kama hata anaweza kuniunganisha na Jodevi, hata akinipigia tu simu mimi nitafarijika, kwa kuwa nimekuwa nikitamani sana, nimekuwa nikimomba Mungu. Na kwa hiyo naweza labda nikataja mawasiliano yangu, kama mtu yoyote atakuwa anaweza akaniunganisha na Jodevi, sawa. Na ikitokea Jodevi anakutafuta na pia anakuomba ufike kanisani kwake, je? Mimi nitafika. Mimi ni nani nikatae nguvu ya Mungu itakuwa imemwangazia kwake, kwa sababu anatumiwa na Mungu. Kwa hiyo labda kwa mawasiliano yangu ni 0712 600 700. Yaani 0712 600 700. Hizo ni namba zangu, kama unaweza ukaniunganisha na Jodevi nitafurahi sana, kwa kuwa ni ndoto zangu ambazo zimekuwa za siku nyingi. Sasa asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu.